duniani. Akawaambia, tupuni ili muweze kuona ufalme wa mbinguni. Alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha silimuni mpate ufalme wa mbinguni. Ameandika wapi mwe Waislamu? Oh, na nikikupa? Nikikupa? Si unipe. Nikikupa? Sinangojea unipe. Kwa mujibu wa Biblia nikikupa? Nipe. Utasilimu? Siwezi silimu. Oh. Asa nataka kupona silimu. Iye usiaidiane kama nitasilimu. Na Biblia ikisema usilimu? Sitasilimu. Na Yesu akisema usilimu? Sitasilimu. Hata umsikizi? Yesu msikizi. Mimi si Muislamu. Ah, Yesu akisema usilimu? Kwa Biblia Yesu asema usilimu. Yesu asema. Eh. Nipa andiko. Nikikupa utamsikiza. Sinasikiza Biblia vile inavyosema. Yesu akisema msilimu, usilimu, utamsikiliza? Nitasikiza. Utasilimu. Lakini inalingana. Asa, inalingana. Ile nasema hivi, nakupa haya kabisa, Yesu anakuambia silimu. Akikwambia silimu, chukua mimi kwanza. Akikwambia silimu, utasilimu? Yesu. Awe mshia kata usimuliza Nakwambia hivi mimi Yesu akikwambia silimu. Silimu. Utasilimu? Yeah. Utahari. Stimu nimesilimu. Kwa sababu mimi nimeokoka. Kristo. Umbe ni Muislamu asiyevaa kanzu. Mimi nimeokoka. Kwa hivyo wewe ni Muislamu? Mimi. Hapana. Mimi ni Mkristo. Na Yesu akisema silimu kwa Muislamu? Mimi ni Mkristo. Akikwambia kwa Muislamu? Kwa Biblia. Akiniambia kuwa Muislamu aje? Akwambia kabisa kuwa Muislamu, silimu. Utakubali? Sawa, hii niambia niwe Muislamu. Mimi najua ni kuwa Mkristo. Akikwambia kuwa Muislamu, Yesu ndani ya Biblia. Hata si Qur'ani kwa sababu unasema uiamini. Hiyo hiyo Biblia. Yesu akwambia kuwa Muislamu, utakubali? Soma hilo andiko. Utakubali kwanza ndio tukubaliane. Eh, mwalimu acha tu, mwalimu acha. Usimsumbue. Unasemaje? Yesu akikwambia kuwa Muislamu utakubali? Akisema kuwa, kuwa silimu. Anakwambia silimu, utasilimu? Ndio. Tai. Sisa, Nipe andiko. Kwanza wacha nimeonyeshe. Anza na African Bible kwanza. Nini maana ya kusilimu? Kisha Yesu aseme sasa. Uislamu. Ukurasa 1286. Mwalimu, fungua dibaji ya Biblia, maana ya neno Uislamu. Oh, dibaji. Eh. Glossary hapo. Ilikuwa zamani sana hiyo. Muislamu M. Tafuta Muislamu hapo S M. M Muislamu. Soma. Hii hapa. Mpe aone kwanza, hii ni Biblia. Hii ni Biblia. Tena ya si ya kizungu ni ya Kiafrika. Ni ya Kiafrika. Eh. Unaiona? Muislamu. Hii ni Biblia. Muislamu. Neno la Kiarabu. Ni neno la Kiarabu. Neno maanisha. Linalomaanisha mtu anayejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Mpe. Mpe. Hiyo ni Biblia, ni Qur'ani. Ni Biblia. Inasema Muislamu ni neno la Kiarabu. Nisikilize, ni neno la Kiarabu linalomaanisha mtu anayejisalimisha kwa nani? Mungu. Kwa hivyo nikikwambia jisalimishe, nakwambia wewe nani? Mungu. Nakwambia wewe nani? 12:26 Yohana, Yesu anakuambia jisalimishe. Kama ilivyosema Biblia, katanyo. Hiyo ni Bible. Hiyo ni Biblia, my friend, imetaja Muislamu, inasema ni neno la Kiarabu linalomaanisha mtu anayejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Yesu akikwambia jisalimishe, in bracket anakuambia silimu. Soma. 12:26 Yohana. Unasemaje? Mtu akinitumikia. Ndiyo. Hapana. 12:26. Ndiyo, niko nayo. Soma 25.
Yeye apendaye nafsi yake. Hizo Yesu anasema yeye apendaye nafsi yake ataiangamia. Sasa unapenda hii nafsi utaki utaangamia hivyo. Kabisa. Ehe. Naye ehe aichukiae nafsi yake. Yule ambaye atachukia nafsi yake katika ulimwengu huu. Katika ulimwengu huu atajisalimisha. Mpe hata uzima wa milele. Mpe anayo. Yesu anasema ujisalimishe upate nini? Uzima wa milele. Kujisalimisha African Bible limesema ni kuwa nani? 12:25 ana confirm na simu yake. Anaona kama tumeandika yetu. Hiyo yetu imeandikwa na iko kwenye simu yako. Soma mwenyewe kutoka kwa simu yako. Soma nikusikie. Soma 25. Soma kwa sauti. Biblia inasema yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza yeye. Aichukia yeye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha katika uzima wa milele. Yesu anasema unafaa kusalimisha nini? Nafsi yako. Ili upate nini? Uzima wa milele. African Bible imesema kusalimisha ni kufanyaje? Kuwa nani? Mrudie muonyeshe. Muonyeshe ya Biblia. Neno Muislamu aone mwenyewe. Leo unaona life. Ni vizuri. Nasema hivi, wewe unachoe uko umejipanga. Nasema ulipe kesho kichwa na mimi nikuje nikiwa mzima. Kumbe unajipanga nikiwa nimejiandaa. Unajiandaa? Eh. Unajiandaa? Unajipanga? Sikujua swali ulikuwa unauliza. Oh. Wacha niulize leo swali unajua. Sikuwa ready kama nitauliza hiyo swali. Mpatie asome mwenyewe. Haya, soma hii sasa. Soma sasa. Hiyo ni Biblia hata sio Qur'an. Soma inasemaje? Uislamu. Acha niwasomee. Soma. Ni Biblia yako usikusomee sisi tusomee wewe. Hiyo sio Qur'an. Somea nasomea wale walioko hapa. Sisi ni Biblia. Hii mkutano imewekewa si wewe peke yako. Haya sawa. Soma. Imewekewa watu wote. Ni mkutano wa amani. Tusome Uislamu. Neno la Kiarabu. Mwalimu, kwa neno Muislamu. Kwa nini umeenda kwa Uislamu? Mpe asome yeyo, sawa. Mpe asome yeyo. Ni neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha. Ampatie. Kwa neno Muislamu, sasa hiyo ni Uislamu. Inasema Uislamu ni neno la Kiarabu linalomaanisha nini? Kujisalimisha. Muislamu nayo? Ali ameenda ile kwa yeye. Kwa hiyo nimemtuma. Umeenda ile umesikiaga. Soma Muislamu M ndo natafuta M. Ndio. Hiyo ni Biblia. Biblia imetaja Uislamu na imetaja Muislamu. Na haikutaja Ukristo. Mimi nashangaa Biblia inakaaje. Ukristo haikutaja, lakini Uislamu imetaja na Muislamu imetaja. Soma sasa wewe. Na hiyo tunasoma ni Biblia. Wakristo sikizeni vizuri. Hii tunasoma ni Biblia, sio Qur'ani, ni Bible. Waislamu tunasoma nini? Nini tunasoma? Bible. Imetaja nini? Muislamu. Imetaja Uislamu. Unajua ukisoma Qur'ani wangesema hiyo ni business yenu. Wangesema this is none of our business. Sawa. Sasa tumeenda kwa your own business. Bible. Soma inasemaje? Come back to business. Muislamu. Ni kitabu gani hiyo? Biblia. Biblia ya Kiafrika. Inasemaje? Muislamu. Muislamu. Ni neno la Kiarabu linalomaanisha mtu anayejisalimisha kwa Mungu. Okay. Yesu amesema ujisalimishe, sawa? Yohana 12:25 Yesu amesema ujisalimishe, sawa? Sawa. Si amesema ataisalimisha nafsi yake hata uzima wa milele. Unajua? Wewe unasema kusilimu. Asiongee kwa. Ujisalimisha nafsi yake. Hii ongea kwa mic. Hii inasema Muislamu ni neno la Kiarabu, ni linalomaanisha mtu anayejisalimisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Mtu akikwambia jisalimishe, maana yake anakwambia wewe nani? Uishalimize nafsi yako. Mtu akikwambia atasema uwe mwanzo wa Uislamu. Amesema uishalimize nafsi yako. Ndio utakaoona ufalme. Nakusikiza. African Bible inasema Muislamu ni mtu anayejisalimisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Yesu akikwambia isalimishe nafsi yako, kwa Kiarabu anakwambia wewe nani? Amaanishi wewe Muislamu. No. Sasa wewe kama unataka kunifanya na Kiswahili, nasema hivi. Hii Biblia ndio imesema
Kujisalimisha maana yake ni kuwa Muislamu. Biblia ndio inasema na Yesu amekwambia ujisalimishe. Maana yake wewe Muislamu. Sasa ujisalimisha nafsi yako. Hapa African Bible kuisalimisha nafsi yako ndio unaitwa Muislamu. Usipokuwa Muislamu huwezi kuisalimisha nafsi yako. Total submission to the will of God. Haya Yesu anawaambia watu wangu waswagani akiwaambia wajisalimishe. Hao anawaambia watu gani? Anawaambia wanafunzi. Wanafunzi walikuwa watu gani? Wanafunzi walikuwa watu gani? Mpe 352 Qur'ani. Anauliza wanafunzi walikuwa dini gani? Nauliza. Mwalimu. Soma Qur'ani. Wanafunzi ni Waislamu. Barwani. 352. Haraka haraka anakuja kama umechanuka sasa. Leo umechanuka. Anauliza wanafunzi walikuwa dini gani? Walikuwa watu gani? Hao wanafunzi wanaambiwa salimisheni nafsi zenu, walikuwa tayari ni 352. Sikiliza. Naye pia anasema hivi. Unasemaje? Isa, angalia hapa. Angalia hapa. Isome mimi wewe. 350 Suratul Imran, sura ya 3 aya 52. Suratul Imran hiyo. Soma tu. Haya, inasema hivi. Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri. Huyu ni Yesu, alihisi kuna watu hapa wana ukafiri. Endelea. Alisema. Alisema hivi, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu? Mpe. Anauliza swali gani? Nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu? Mpe. Endelee sasa. Wanafunzi wake wakasema. Hao wanasema ni kina nani? Ni wanafunzi. Wa nani? Wa Yesu. Mpe. Endelee. Wakasemaje? Sisi. Sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu. Wanafunzi wa Yesu wanamwambia Yesu, sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu. Tumemwamini Mwenyezi Mungu. Wanasema tumemwamini Allah, tumemwamini Mwenyezi Mungu. Nashuhudia kwamba, nashuhudia ya kwamba sisi hakika, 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 hakika sisi wanafunzi hakika ni Waislamu. Angalia hapo baba. Wanafunzi wanamwambia Yesu, nasema hivi, wanafunzi wanamwambia Yesu, hakika sisi wanafunzi wako wewe Yesu ni Waislamu. Kumbe wewe ukiwa mwanafunzi wa Yesu unafaa ni wajibu ya Waislamu. Unataka unipe kwa kile. Nauliza, nasema hivi, kwa mujibu wa Uislamu, Yesu alikuwa ni Muislamu, wanafunzi wake ni Waislamu. Nisikize vizuri kidogo. Sasa tuje kwenye Bible. Yeah. Wanafunzi wa Yesu walikuwa dini gani? Walikuwa Wakristo. Kwa Yesu. Dini yao Kristo. Yeah. Andiko. Simu SP nakupa saa hii. Hii hapa. Mimi nimetoa evidence. Nabii Isa ni Muislamu. Wanafunzi wake ni Waislamu kwa mujibu wa Qur'ani. Biblia nimekupa tatu. Hizo Biblia tatu, leta aya moja. Ambia mwalimu wa nyamaze kwanza. Simu ni mzamaji. Unakaribu na haraka sana wewe. Unamtishia ulipo inua pale uko na shida gani? Umekula? Alafungua. Aje kuna amefunga. Utakununulia soda huko. Afungui. Nasema hivi, kwa mujibu wa Qur'ani, tushapata Yesu ni Muislamu, wanafunzi wake ni Waislamu. Wewe ukaniambia wanafunzi wa Yesu hapana, walikuwa ni Wakristo na dini yao ni Ukristo. Si unisema hivyo? Nipe andiko, wanafunzi wa Yesu ni Wakristo na dini yao ni Ukristo. Chukua simu S10 saa hii hapa. Kisha wewe ambaye unabisha, mpe akijibu. Mpe akijibu. Aya mchungaji. Mchungaji eh? Yes. Unayo andiko? Unasema Ukristo dini. Wachana simu kwanza, utafanya research baadaye. Uwezi kwenda uwanja wa vita na hujabeba silaha. Silaha unafaa ubebe. Una aya inasema Ukristo ni dini na wanafunzi wa Yesu ni wa Kristo. Unayo? Chukua simu S10. Na nakupa hata kalamu pia hapa, hii kalamu. Hii ni uzongo 200. Hii pia nakupa. Na funguo ya gari. Na tunafungua kanisa hapa. Mimi wa kwanza kuwa Mkristo saa hii. Leta aya ndipo. Mimi nimetoa aya. Nabii Isa Yesu ni Muislamu, wanafunzi wake ni Waislamu. Tena nimetoa neno Muislamu ndani ya Biblia, neno Uislamu ndani ya Biblia. Kwa hiyo Biblia sasa ili iwe fair, toa aya Ukristo ni dini na wanafunzi wa Yesu ni wa Kristo. Leta, chukua simu na uchukue hizi microphone, tunajenga kanisa saa hii. Now. Msomali wa kwanza kuwa Mkristo leo. Unayo verse? Hata Qur'an acha Biblia yako unayo? Ana Google saa hizi. Unafanya hivi? Unayo basi? Ngoja. Unatafuta?
Wacha afanye research. Simu yangu takanayo. Ukipata